Sasa naomba watazamaji wangu mkueni uangalifu vizuri. Mkueni uangalifu. Nataka niwapatie steps tatu mbili, tatu. Muhimu na tafadhali mkue makini. Ya kwanza tutaanzia hii. Hii inaitwa acrobat. Chizi ya kuwa acrobat person. Ndakuonyesha hii. Alafu sasa twende ndakuwa natembelea kwa wheelbarrow huu juu. Na hii baiskeli yangu nitakuwa nasunguka hapa hivi kando hapa hivi vizuri. Sasa nitaka ukuwe makini. Sasa nitaka step 1. Tafadhali mkuwe makini juu ndauliza swali. Saya. Number 1 design. Lazima huu mkuu usunguke kwanza. Mwendo yenye nikiweka chini naweza kuiruka kutoka hapa chini mpaka hapa juu. Bas. Kweni makini. Kuja njoo unishikie hapa hivi. Nataka unishikie hii wheelbarrow ikae vizuri kabisa. Isizunguke sawa? Sawa. Bas. Shikilia tu hapo hivi. Nikisema rukimba unasema makatia. Sawa? Sawa. Bas. 1 2 3 rukimba. Makatia. Rukimba. Makatia. Useme na kwa sauti. Wale wenye wasikati maneno haya yangu na wakeuza wako vipofu. Sasa tafadhali muangalie vizuri. Bas. 1 2 3 rukimba. Makatia. Rukimba. Makatia. Wenzangu, ndugu zangu, naomba hii msijaribu nyumbani. Tafadhali msijaribu nyumbani. Don't try this at all, at all, at all. Sawa. Twende. Ndugu wangu, naomba msijaribu, don't try this at all. Ili hata mimi imenishinda. Imenishinda kabisa. Msijaribu wewe. Tafadhali, mtapoteza meno. Ngoja nikuulize. Kuga. Chana na hiyo. Umejaribu sukumwa chata. Maswali sitaki kijana sasa.